Karibu tena. Nataka nikosoe wale ambao wanakashifu ama wako against Pastor Ezekiel akihubiri injili ya kuoa kwa waganga. Radi ije imalize waganga. Mnasema eti hatupasi kuombea watu wetu vibaya, hatupasi kusikiza. Sikiza, kuna time inakuwa too much. No, of course. To begin with, Mungu haezi toka kule yuatoka, aje vuvuvu, akuja apigane na adui zako. Haezi. Mungu lazima atumie chombo fulani. Mungu lazima aingie kwa hekalu fulani. Ndio aweze pigana na adui zako. Mungu ni roho, na wale adui, wale waganga, wanatumia pia maroho. Roho ndani ya mtu. Waelewa, mtu anajifanya mganga, lakini ndani yake, nyuma yake, madhabahu yake ni ya kiuganga. Ndiposa pia Mungu atatumia binadamu. Hivyo hivyo vile shetani ametumia binadamu kuja kuangamiza binadamu wenzake, hivyo hivyo Mungu na ataingia ndani ya ubinadamu, aingie ndani ya chombo fulani akitumie kuangamiza yule adui ambaye tunamwita mganga. Ninyi mnasema ati vengeance belongs to God. Mungu atatoka kule juu mbinguni aje. Lazima hiyo vengeance itatumika through kipawa fulani. Ili upate sauti fulani, ili upate wimbo, lazima utumie gitaa, keyboard, uende pale utumie drums ndio upate ile sauti nzuri ya wimbo. Sawa? Ndio Mungu naye apate ushindi katika ulimwengu huu. Ndio maadui wafe, lazima Mungu atumie kifaa fulani. Na ndiposa Mungu hawezi tumia ng'ombe, ngamia, atatumia binadamu. Okay? Inanikumbusha wakati wa Joshua na Caleb. Ebu nyinyi ambao mnasema sasa Pastor Ezekiel asiwe waganga. Inanikumbusha wakati wa Joshua na Caleb. Joshua na Caleb ilifika mahali wamepigana. Walikuwa wanapigana wakiwaacha wakiwa hai. Walikuwa wanapiga maadui zao au maadui wanabaki wakiwa hai? Walikuwa wanapigana wakiua, wakipiga wakiua. Ikafika wakati kwamba hao maadui hawaishi. Ikabidi Joshua apige magoti amwambie Mungu, simamisha hili jua ndio tuweze kupigana na hao maadui. Kama Joshua kwa Biblia alifanya hivyo, usembuse, sembuse wakati huu ambao Mungu mwenyewe yuataka hata hao maadui watolewe ndio injili ya Mungu iweze kupenya, So nyinyi ambao mnaamkia Pastor Ezekiel, it is not good. Maadui mimi ninasimama imara, wakufe, wapigwe na radi ya Mungu. Kama ni kunguni tunazisongesha huko kwao, kama ni makombamoko wasiishi maisha ya amani kwa nyumba zao. Hivyo hivyo venye wanatamani kuona watu wengine wakiishi maisha duni, hivyo hivyo hata wao Mungu awatembelee, awatese mateso ambayo wanatamani wenzao wateseke. Sasa mtu anaenda anachukua nguo za ndani. Mtu anaenda anachukua nguo za mtoto wako. Anakuja anaekelea manyoka. Anaenda anachukua manguo fulani, anakuja anaekelea manyoka, zinaanza kutegea hapa akitaja majina fulani, akitaja majina. Na si mali pengine, hapa hapa nchini Kenya. Hapa hapa. Nitaonyesha hiyo clip. Hapa hapa ni real story. Imedhibitishwa na mmoja wetu, ngoja nitawaonyesha. Mtu anasimama, anaenda anachukua manguo, anaenda anachukua manywele, anaenda anachukua nguo za ndani, anakuja anaekelea manyoka, zinaanza kutagia kitajataja majina. Watoto wetu wanaenda vicha, watoto wetu wanaenda wazimu, watoto wetu, na ni watoto wamesoma, they have papers. Ni watoto ambao walipaswa waende kule nje, warudi, wasaidie jamii, wasaidie familia, ilhali sasa ndio machokora, ndio wenye kuvuta bangi, ndio wenye mama ntilie, ndio wenye wanasambaza pombe pale mtaani. Wao ndio distributors. Kwa nini basi Mungu asije amalize hawa waganga? Mungu asije amalize hawa watu ambao wanatumalizia watoto. Nataka tuende moja kwa moja kwa hiyo clip alafu tuongee baadaye. Juzi mambo yamechemuka huko Bungoma. Hiyo ni sehemu ya Mayanja, sehemu ya Chwele. Mambo yameharibika. Wamama wamevuka manyoka, wamama wamevuka masalamanda huko hivyo. Alafu wamechukua mapicha ya vijana graduation, mapicha yako ya passport, picha sijui ya nini. Mama wanameka huko, mangodha, majupi, masuruali za ndani, manguo. Mama ameka nyoka zinalalia, nyoka inategea mayai. Amekoroka vijana, watu wamesoma mpaka university, unatoka university, uko na degree, uko na diploma, uko na PhD. Lakini
Unarudi kwa mtaa wewe ndio tena unaanza kuuza, unaanza kukunywa busa. Wewe ndio unasaidiana na mama Bima kuuza busa. Wewe ndio unakamua busa. Mimi nakwambia maisha ya vijana imeharibika. Sio tu kwa sababu ati vijana wa yuko focused. Vijana wanasoma lakini wanarudi au ndio wanavuta bank kwenye. Au ndio wanavuta pombe. Au ndio wanafanya nini? Vijana wamesoma lakini wakisha wanabaki au ndio kuzungukanga na mabasha kwa barabara kutafuta kazi. Si ati kwa sababu hawana connection. Si ati kwa sababu hawana pesa. Ni kwa sababu mtu amekalia vitu zao. Unaweza pata kijana mzuri amesoma, ametoka mpaka kona masters, amefanya graduation. Lakini dakika mwisho kijana anabaki kwa area ndio expert wa kunywa pombe. Yeye ndio tester. Wako najiuliza ni vitu gani? Ani wachawi wako wa kila aina, kuna wale wa kushika pesa, kuna wale wa kuharibu kimasomo, kuna wale wanafanya tu unahangaikanga tu. Unaendesha boda miaka zaidi ya 10 unapigwa na baridi unarudi unakufa na pneumonia. Benye mefikia wachungaji saa zingine na mnaombea kwa vijana wa. Musione tu generation ya vijana inarudi naangaika. Na za kusema vijana wanaoa wa mama wa 50 years na ako na 30 years. Nisianzenge kulaumu tu vijana ati niwezi niwavuta banki. Na kumbe kuna mambo huku nyuma. Hiyo mambo hata nyi mmona huko chwele. Ni vitu sio vitu ya kawaida. Mungu. Mungu. Ni wewe ushuke sasa raundi. Raundi ni kumoto. Ni kumoto. Kumoto. Wachawi ni wengi kuliko watu wenye wanaamini kanisa. Habari ndio hiyo. Nyinyi ambao mnasema eti oh, veggies belongs to God. Oh, usilipize. Oh, usimwombea adui yako vibaya. Wewe ambao unaamka asubuhi kila Jumapili, unaenda kanisani, unaenda pastor anakuombea. Pastor, pastor ni binadamu. Anakuombea na kushika mkono, anakupaka mafuta. Anakupaka mafuta nini? Kwani afanyi pale veggies? Pale sasa aachili roho za Mungu zipigane na maadui zako. Eh? So pale Ezekiel anakuwa mbaya pale, anasimama pale na anapiga radi kadamnasi mbele ya watu, anakemea yale radi na anawaambia wakufe waendelee. Ule pasta anakuwekea mkono pale, anaomba akisema maneno gani? Anaomba akiomba eti maadui zako waendelee kukuja, maadui zako waendelee kukupiga vita. Haizi omba vile, ataomba kwamba Mungu muondolee maadui, Mungu mponye. Ile kuambia Mungu, Mungu mponye, ni kama ni vita. Hmm? Ni kama ya kuambia shetani shindwa, shetani kufa ndani ya huyu dada. Shetani uende kule ulikotoka, eh? Utoke kwa huyu dada, kwa huyu dugu. Ukufe uende, hivyo hivyo, vile pastor Ezekiel usimama pale kwa madhabahu yasema piga na radi. Radi ya Mungu maliza, radi ya Mungu utembelea, eh? Hivyo hivyo, huyu pastor pale kanisani, iwe ni kanisa gani, si Katoliki, si SDA, si PCA, pale unapakwa mafuta. Hivyo hivyo, ndivyo unafukuza mapepo, ndivyo unapiga radi, ndivyo. So, ministry tofauti. So, pastor yeye mwenyewe kwa sababu yeye ogopi yasimama pale madhabahuni ni yakemea life. Nyinyi mnamkashifu mkisema, ah, upasi kupiga mapepo, upasi sijui kunini, waachie maadui, usimalize waishe kwa jina la Yesu, waishe wenye ambao wametesa watoto wa Mungu. Mimi pia naungana na pastor Ezekiel, awa waende wakiendaga. Mungu arudishe radi yake mara sijui ngapi, hata kama ni milioni. Wachapo wasiago wa kufe wakikufaga. Kwa hili ya kuonena usio kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napo posti video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.